Jambo la kwanza, mimi ni wakili, mnajua hiyo? Mimi kama wakili nimesikia leo kwamba mahakama imetupilia mbali mpango wa Ruto wa kujenga manyumba. Kwa sababu katika bunge la kitaifa tuliwaambia kwamba hiyo housing levy ni kinyume cha katiba. Katika bunge la Senate tukawaambia ni kinyume cha katiba. Wakapitisha na kifua eti kwa sababu wana nambari. Leo hii kama mlipa ushuru, kama mtu ambaye alikuwa amenyang'anywa pesa ya housing levy, kwa niaba ya wafanyikazi wote wa Kenya, tunaambia Ruto ikifika leo jioni uturudishie pesa yetu ambayo ulikuwa umechukua kiharamu. Namba yangu ya Mpesa uko nayo, unaijua, nitumie pesa yangu leo, si ndio? Nimemsikia akisema kwamba hata mahakama ikisema ati wamesimamisha huo mradi, ati yeye ataendelea tu nayo. Amesema leo kwamba hata sikiza ama kutii ile kitu mahakama inasema. Wananchi wa Kenya, kama yeye hawezi kutii katiba ambayo aliapa mbele ya Mungu kutii katiba, mbona na sisi tutii maagizo ya serikali yake? Kama yeye hatatii na sisi hatuta? Kama yeye hatatii na sisi hatuta? Mahakama imemwambia hawezi kupeleka vijana wetu wa polisi kule Haiti kwa sababu Kenya haina shughuli yoyote ndani ya taifa la Haiti. Na hilo swala tulimwambia katika bunge la kitaifa, Opio Wandae alimwambia. Katika bunge la Senate Sifuna alimwambia. Akapitisha yeye na vibaraka wake ndani ya bunge. Leo hii mahakama imemwambia ngo. Hiyo ni kinyume ya sheria, si ndio? Alikuwa jana mahali, wananchi siku hizi wakiona Ruto wanamfokea tu. Wanampigia kelele kwa sababu wanamdai ahadi alizotoa kwa kinywa chake mwenyewe. Leo hii anazomewa kule kwa Wameru, anazomewa kule Mount Kenya. Alafu anakuja kusema wao ni watu wa ODM, hati wanampigia kelele. Yaani siku hizi wale mama mboga walikuwa wanamshangilia huko wamegeuka watu ya ODM. Wale bodaboda alidanganya, siku hizi ni watu ya ODM. Wale watu wengine wote walikuwa nasema bottom up, akienda wanamdai ile ahadi anasema ni watu wa ODM. Sasa runinga, kamera za runinga ziko pale. Nataka tukiwa Taita Taveta wana ODM, mugeuke muangalie Ruto kule. Mugeuke muangalie Ruto. Tunataka kumwambia shame on you. Shame on you Ruto. Shame on you Ruto. Wachana na chama cha ODM. Wachana na chama cha ODM. Asante sana.